Kufahamisha hapo awali ni kwamba hapo kesho ni siku ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili, na tutakuwa tunaangalia hatua ambazo tumeweza kupiga kama taifa ikilinganishwa na mataifa mengine, hususan katika kanda hii ya Afrika ya Mashariki. Tumepiga hatua ama bado tunasalia nyuma, na ni yapi ambayo tunafaa kuyafanya, serikali inatusaidia kukikuza na kukienzi Kiswahili ama bado kuna hatua nyingi ambazo tunafaa kuwa tunazipiga kabla ya kuweza kufika pale kileleni. Mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga, na kwenye studio siko peke yangu. Ninaye Andrew Watuha, yeye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Karibu sana kwenye studio. Asante sana. Haya, pia niko na mwalimu Amina Hassan, yeye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Visionary. Karibu sana. Asante sana. Na pia tunaye Vincent Obuki, ni mwalimu katika shule ya msingi ya Thika Road, iwapo sijakosea. Ni Thika Road Christian School. Karibu sana. Nashukuru sana kwa. Tutakuwa tunazungumzia mengi kuhusiana na kukienzi Kiswahili. Hapo kesho ni siku ya Kiswahili duniani. Mwanzo kabisa, umuhimu wa kuwa na siku kama hii, nikianzia na wewe mhadhiri, umuhimu wa kuwa na siku kama hii ni upi? Hii ni siku inayoitwa Sikidu. Yani siku ya kuadhimisha Kiswahili duniani. Kwa hivyo ifahamike kwamba ni siku ambayo inasherehekewa katika dunia nzima, ulimwengu mzima. Kesho siku ya 7/7 tunasherehekea siku ya Kiswahili. Kwa nini tusherehekee Kiswahili na tena kote duniani? Ndiyo. Ni katika kikao cha 41 mwaka wa 2021 kule Paris, Ufaransa, ambapo shirika la UNESCO ambalo linahusika na elimu, sayansi na utamaduni lilirasimisha uwepo wa Kiswahili duniani kusherehekewa. Tunasherehekea ili kuonyesha umuhimu wa Kiswahili, umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Lugha inapotambuliwa kwamba inaweza kusherehekewa, inamaanisha kwamba ina uwezo fulani. Na kwa hivyo Kiswahili kina uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi. Kwa mfano, kuunganisha sisi wa Afrika. Kwa mfano, Afrika Mashariki, Kiswahili kinatumika, na ndio maana tunaunganika. Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo Mashariki, Sudani Kusini, na hata wenzetu wa Habeshi Ethiopia wanazungumza Kiswahili. Na Kiswahili pia kinazungumzwa katika visiwa vya Komoro, kinazungumzwa katika nchi ya Mozambique, na kinaendelea kuzungumzwa hadi Afrika Kusini. Kwa hivyo hii ni siku ambayo ni ya heshima ya utambuzi wa lugha ya Kiswahili. Na tunapata hata wageni kutoka nje ya Kenya kuja kutembelea nchi yetu kujifunza Kiswahili. Ninapozungumza sasa hivi, tuna Wamarekani ambao wako pwani ya Kenya, wamekuja kujifunza Kiswahili. Wamekuja kutagusana na wenyeji, wazungumzaji wa Kiswahili haswa. Kwa hivyo Kiswahili ni lugha ambayo ni muhimu sana. Inapewa heshima kwa namna ambavyo mtu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na hivyo ndivyo Kiswahili kimepata kipaumbele duniani. Umeweza kutuelezea vizuri sana umuhimu wa hii lugha, na ndio manake hata kuna haja kuweza kuitambua na hata kuipa hadhi inayostahili. Lakini tukiangalia jinsi hali halisi ilivyo, ni kama mambo ni tofauti. Shuleni wanafunzi wengi kukizungumza Kiswahili hawafanyi kama jinsi wanavyokizungumza Kiingereza. Tatizo liko wapi, Amina? Kwanza kwa kabisa, tukiazia haswa na yule mwanafunzi aliye katika chekechea, wengi kwa kweli Kiswahili, mimi ni mzazi na ninazungumza kulingana na jinsi hali halisi ilivyo, wengi kukizungumza Kiswahili ni kama kukwea mlima. Kuna hii taasubi kuwa Kiswahili ni lugha ya watu duni, na pia unakuta kuwa katika familia zetu sana sana tunakienzi Kiingereza. Tunapozungumza Kiingereza tunajiona kuwa tumepiga hatua ama tunaendelea kimaendeleo. Naam. Mtoto wangu akizungumza Kiingereza hasa mbele ya watu najiona, naam, Amina nimepiga hatua. Lakini hatuangalii kuwa kule nyumbani, labda kijijini, mtoto ameenda kijijini, kule kuna kina bibi, kuna babu,
mtoto huyo atazungumza vipi na wale wazazi wetu kule. Kwa hivyo tuna changamoto kubwa sana hasa shuleni. Kwa sababu pia unakuta tumepatia Kiingereza nafasi kuu zaidi. Unapata kwa juma tuko tuna siku moja kuzungumza Kiswahili. Lakini zile siku zingine nyingine nne tunazungumza Kiingereza. Na hiyo inaturudisha nyuma sana. Kwa hivyo kwa shule yenu Kiswahili mnazungumza kwa siku moja? Tunazungumza siku tatu. Siku tatu. Naam. Kwa hivyo siku mbili ni Kiingereza. Kiingereza. Sijui kama hali ni jinsi ilivyo katika shule ya Thika Road. Kwanza nashukuru. Katika shule yetu na shule nyingine Kiswahili ni kama kimedunishwa. Sisi hata hatuna hata siku moja ya kuzungumza Kiswahili. Mikakati ndio tumeianza kuna kwamba tuna siku ya kuzungumza Kiswahili. Shida ambayo tunayo katika Kiswahili katika mimi nikiulizwa ni jamii. Jamii inaitazama vipi lugha ya Kiswahili? Ukienda kufanya Kiswahili kama katika chuo kikuu kama udaktari. Madaktari wanatumia lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo unapata kwamba tumekidunisha mwanafunzi tu akisoma Kiswahili ni kama hakijapata mahali ambapo Kiswahili kimetambulika, hakijatambulika katika taaluma zetu, hasa taaluma zile ambazo watu wanazieleza hapa taifa letu la Kenya. Na hasa kwa sababu ukiangalia hata kwenye katiba Kiswahili kinatambulika na ni lugha ya taifa, lakini ni kama tu kwenye madaftari. Mbona serikali haisaidii ama haichangii mno katika kukirasmisha Kiswahili? Mhadhiri. Naam. Hakika namna ambavyo umesema uongozi wa kisiasa ni muhimu sana katika kuendeleza lugha yoyote na Kiswahili ni moja wapo. Katika mfumo wetu wa elimu kupitia taasisi ya elimu ya Kenya wameweza kuhusisha Kiswahili katika mfumo wake, na ambapo Kiswahili kinatahiniwa katika darasa la 8 ingawa mwishoni ni mwaka huu, na pia kinafundishwa katika shule ya awali ya sekondari JSS na katika sekondari na vyuo vikuu. Sasa unapata kwamba Kiswahili kwa namna ambavyo kinafundishwa, kwa namna ambavyo kinaendelezwa, kimepewa umuhimu. Ila tunalopania na kupigania ni kwamba katika awamu ya pili ya sekondari, senior secondary, ambapo Kiswahili sasa kimepewa ni kama somo la kuchagua, tunasema liwe ni somo la lazima. Kwa hivyo mwanafunzi ana uhuru wa kukifanya ama kutokifanya. Eti kwamba mwisho iwe ni katika sekondari awali. Hilo ni swala ambalo hakika tunalipinga, kwa sababu ni njia moja, kama anavyosema mwalimu, ni njia moja ya kupiga vita juhudi za kuendeleza Kiswahili. Kiswahili kinazungumzwa duniani na Wachina, kinazungumzwa na Wamarekani, kinazungumzwa na Wajerumani. Tafiti nyingi kuhusu Kiswahili kipo kule Ujerumani. Sisi tunatoka huku wasomi tunaenda Ujerumani kufanya utafiti kuhusu lugha yetu. Sisi wenyewe huku hatukithamini. Na ndio maana UNESCO ambao wanahusika na sayansi na utamaduni duniani wamesema Kiswahili kina utajiri mkubwa. Inabidi Kiswahili kipewe kipaumbele, kipewe nafasi yake. Na sisi kama kama taifa inatakiwa tukikumbatie, tukieneze katika shule ya chekechea, ambapo wanafunzi hasa wameelemea sana katika lugha ya ungenge, lugha ya Kiingereza. Wafundishwe Kiswahili, waweze kujivunia Kiswahili. Baadhi ya watoto wetu wadogo ambao wazazi wao pengine si wa kabila moja wanazungumza Kiingereza kama lugha yao ya kwanza nyumbani. Wanapoenda hata wakati mtoto anapoanza kujifunza pale kuanza kuzungumza majina hata ya kwanza, anaenda hivyo hivyo mpaka anapoingia ukubwani anasema Kiswahili sikipendi. Yeye anataka mambo ya Kiingereza Kiingereza, hataki mambo ya Kiswahili Kiswahili. Kwa hivyo hili ni swala ambalo tunapigania sisi wenyewe. Lazima serikali ikubali kwamba Kiswahili kina umuhimu. Iwapo watu wa nje wanaona kwamba kilicho ndani ya nyumba yako ni muhimu, mbona wewe unakidharau? Wanakipania, wanapigania, wanataka kuja kula chakula ambacho umepika kwako, wewe unasema hukipendi. Kwa hivyo lazima serikali kupitia taasisi ya elimu na asasi nyingine ambazo zinahusikana na elimu zione kwamba Kiswahili kinatumika. Hata pia katika taaluma nyingine, taaluma ya udaktari, taaluma ya uhandisi, wafundishwe Kiswahili. Kwa sababu unaenda kutagusana na wananchi ambao wanazungumza Kiswahili. Wale ambao watakuwa kweli, wale ambao watakusaidia, wazee hawaelewi hata Kiingereza.
Wengine ni Kiswahili ama lugha ambayo ni lugha yake. Ndio. Mm-hmm. Kwa hivyo Kiswahili lazima kipewe nafasi ili kiweze kuchangamkiwa kote kote. Nikitoa mfano, hivi mm-hmm. karibuni tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu tumekuwa kule Cherengani tukikumbuka marehemu Ken Walibora, Mwenyezi Mungu amlaze pema, mchango wake mkubwa kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kiswahili. Mm-hmm. Na tulipokuwa kule kuna mama mmoja ambaye ni mama mboga haswa, sio mama mboga wa kufikirika. Alikuja akakariri shairi lake. Mama mboga wa kule Cherengani. Kukawa na msanii mwingine ambaye alikuwa kule, akaja akafanya mambo yake katika lugha ya Kiswahili. Yaani siku hii ilikuwa ni siku ya furaha sana. Lao tungekuwa na vigogo katika hafla hiyo, wangeona kweli Kiswahili ni muhimu. Na ambapo sasa Kiswahili kinasherehekewa dunia katika dunia nzima. Kuna hoja ambayo umeitoa ambapo ni vizuri kwa hawa wanafunzi wakati wako katika shule ya chekechea wafunzwe Kiswahili. Lakini tukiangalia huu mtala wa CBC, mwanafunzi katika mwaka wa kwanza hadi hata mwaka wa pili hafunzi Kiswahili. Ndiyo. Anaanza sasa kupelekwa polepole katika mwaka wa tatu. Wakati sasa mwaka unaofuatia atajiunga na grade ya kwanza. Nyinyi kama walimu na pale wabepewa ni wanagusia. Ndiyo, sasa hapo nimesema kwanza ni huu mwaka wa tatu. Ndipo sasa anaanza sasa kidogo tu sasa hapo ndipo anaanza kufunzwa Kiswahili kidogo. Wakati mnapoletewa mwanafunzi kama huyo katika grade ya kwanza, hali ikoje? Mnaona kwa sababu sasa kama ni kama lugha ngeni kwake. Hapo tuna shida na amesema vizuri kwamba taasisi ya elimu haija kuchukulia Kiswahili kama lugha ambayo ni lugha ambayo inaweza kutumika ama inaweza kukuzwa vema. Kwa sababu kama ilikuwa ikitilia maanani, basi tungeanza moja kwa moja bila ambavyo tunaanza na wanafunzi wale wa grade ya chekechea mwaka wa kwanza, tuanze Kiingereza sawia na Kiswahili. Mm-hmm. Sasa tutapata kwamba shida tunao, na shida haishii katika shule ya chekechea tu. Katika shule ya madarasa ya chini utapata kwamba vile vile Kiswahili akijapewa licha kwamba kinafundishwa, utapata kwamba tuna ugumu kule, hasa ugumu wa walimu. Wakati mmoja ni mimi nilikuwa mkuu wa idara, nikamuuliza mwalimu wa grade ya 3 kwa sababu nilikuwa nimewapokea wanafunzi wale katika grade ya 4, nikamuuliza inakuwaje wanafunzi hao hawezi wakajimudu katika lugha ya Kiswahili. Akaniambia sisi mimi najua tukupewa mwalimu wa Kiswahili. Sasa wakati wa Kiswahili sisi tulikuwa tunafanya Kiingereza. Kwa hivyo utapata kwamba wale ambao sisi ni walimu pia vielelezo, hatuna vielelezo vya kutosha. Ikiwa mwalimu wa Kiswahili amekosa, naambiwa kwamba wewe shikilia. Lakini katika Kiswahili ama katika Kiingereza hatushikilii. Ni kumaanisha kuna upungufu wa walimu wa Kiswahili. Upungufu upo tena kwa wengi ni kwa sababu ya dhana ya Kiswahili kwamba Kiswahili si lugha ambayo ni muhimu katika jamii. Na dhana hiyo imeweza kutolewa kutoka jamii yenyewe. Kwa hivyo ukienda kule bunge kwa mfano, wabunge wetu wanazungumza katika lugha ya Kiingereza, hawazungumzi katika lugha ya Kiswahili. Kuna siku moja wamepewa siku ya Kiswahili, siku ya Alhamisi, lakini hawakuzungumza Kiswahili, walikuwa wameanza kukidhia Kiswahili, wakikicheka Kiswahili. Kwa hivyo utapata kwamba jamii, hasa jamii ya Kenya, kulinganisha na wenzetu wa Tanzania ambao wamekumbatia Kiswahili. Nilikuwa nikimsikiliza wakati ule wa ujenzi wa madaraja BBI. Kulikuwa na waziri mmoja ambaye alitoka kule Paramagamba Kabudi. Alizungumza kwa Kiswahili ambacho kilitufresha sisi sote. Hata wakati rais wa Tanzania alipokuja hapa nchini katika hotuba yake kukitoa, watu walifurahia sana kwa sababu ni lugha ambayo hata mazungumzo yenyewe yanavutia. Tukikumbatia lugha ya Kiswahili, lugha ambayo ni tamu kuizungumza lugha ya Kiswahili, kama tukimzila huyo Kabudi wakati mimi namfuatilia mitandaoni, utapata kwamba ni Kiswahili chake ni kizuri. Hata wakati mimi nilitaka kusikiliza hoja, nasikiliza yale mawimbi ya ile lafudhi ya Kiswahili. Kwa hivyo ni kama sisi kama shule bado, kama taifa, Kiswahili bado kiko pembeni, bado hatuja kipa nguvu. Na nadhani kwamba sisi kama Wakenya lazima tuangalie hii ikiwa ni lugha ya Afrika ya Mashariki. Chimbuko la lugha ya Kiswahili ni hapa Afrika Mashariki. Lazima tuweze kuishughulikia ili tuweze kupaa kwa mbao ambazo ni nzito zaidi. Bi Amina, mbona hali iko hivi? Kuna matumaini ya kuweza kurekebisha haswa pale tukianzia pale katika shule za msingi? Matumaini yapo, lakini kwanza tunaanza juu katika serikali yetu.
Manake wao ndio viongozi, viongozi wetu tunafaa kuangalia, ndio vielelezi wetu bora. Kwa hivyo wao kwanza wanafaa kupatia kile Kiswahili, kukienzi kwanza wao. Unapokwenda katika mitiani, mikutano labda ya kitaifa vile, usizungumze Kiingereza. Jivunie Kiswahili chako. Labda wataita mkalimani ama mtu ambaye atatafsiri awaelezee ni kitu gani unazungumzia, lakini ile inaonesha kuwa wewe una kienzi. Vile vile katika familia zetu, sisi kama wazazi tujaribu kupatia Kiswahili kipaumbele pale nyumbani. Tuzungumze na wale watoto. Tuwazungumzishe kwa Kiswahili. Shuleni napo unapata katika mwaka wa kwanza bado hawazijui zile sauti za Kiswahili. Mm-hmm. Bado wanakanganyana katika Kiingereza na Kiswahili. Mm-hmm. Bado tuko na changamoto kubwa sana. Nikirudi kwako Andrew, mwalimu ametaja kwamba hata pale shuleni kuna uhaba wa walimu wa Kiswahili. Wewe ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi na hususan bewa la Kikuyu, ambapo wengi ambao wanafunzi ambao wako pale wanatumai kuwa walimu. Walimu. Na unafunza hili somo la Kiswahili. Baada ya kufuzu wanaenda wapi? Niseme kwamba kuna uchache wa walimu shuleni. Kuna uchache wa walimu shuleni. Mm-hmm. Lakini hatuna uchache wa walimu Kenya. Mm-hmm. Wapo. Wako wapi? Hawajaajiriwa. Kweli? Hawajaajiriwa. Wapo sana. Mwalimu amefuzu mwaka wa 2011-12, ana Kiswahili chake na somo la pili, lakini hajaajiriwa. Mm-hmm. Kwa hivyo ile dhana kwamba hatuna walimu wa Kiswahili, wapo sana. Mm-hmm. Ila tu serikali iweze kufanya nini? Kuajiri. Mm-hmm. Wapewe nafasi. Waweze kuajiriwa. Na kama ambavyo wamesema wenzangu, taasisi ya elimu lazima ipate utashi wa kisiasa, kushawishika, wawashawishi, ninaposema wawashawishi, wawalazimishe taasisi ya elimu Kenya kuweza kuhusisha Kiswahili katika ngazi zote za mtaala wake. Na iwe hivyo hadi chuo kikuu, kwamba Kiswahili kinatumika. Kiswahili ni lugha tamu sana. Mm-hmm. Hebu nigonge hapo. Mm-hmm. Rais wa nchi jirani Museveni anapokuja Kenya akazungumza kwa Kiingereza, ndio tunamsikiliza, lakini anapogeuza tu lugha ya Kiswahili anashangiliwa sana. Mm. Wanampenda sana. Sisi wenyewe hata rais anapotaka kugongomelea hoja zake baada ya hotuba katika lugha ya ungenge, swala ambalo pia napinga, sisi ni wa Kenya, sisi ndio wengi, na hotuba katika siku za kitaifa tunazungumziwa kwa Kiingereza na tafsiri ambayo ni ya kusoma baadaye. Rais anatumia Kiswahili. Na hata tafsiri yenyewe hajaiandika. Ipo, lakini kwa wale ambao wako pale ndio watakaopewa. Lau ingekuwa hivi, hotuba hii isemwe na kusomwa katika lugha ya Kiswahili, tuweze kuwa karibu sana. Maana kila mtu atamsikiliza rais katika vyombo vya habari, katika vyombo vyovyote vile, hata mtandaoni, tutakuwa na ukaribu sana na yale ambayo anajaribu kuyaeleza rais. Maana mengi yamo katika lugha ya Kiingereza. Na ni msamiati mgumu. Sehemu kubwa ya wananchi wa Kenya ni wazee na watoto. Lakini lugha ya Kiswahili inapozungumzwa, kila mtu anaweza kupata hiyo nafasi. Kwa hivyo, mimi nasema, serikali ilazimishe taasisi ya elimu Kenya iweze kuingiza Kiswahili katika viwango vyote vya elimu ili Kiswahili kiweze kupata nafasi. Na itawezaje kulazimisha wale, hata kwa sababu hata wale ambao wanabuni hizi sera, kwa mfano kama mfumo wa CBC, ndio wewe kama mahali ambapo umefika katika taaluma yako, katika hata mchango ambao unautoa katika sekta ya elimu, ni miongoni mwa wale ambao mnatoa mchango kuhusiana na yale ambayo yatawekwa kwenye sera zinazowekwa kwa lugha ya Kiswahili pamoja na kubuniwa kwa mtaala. Mbona Kiswahili hakikupewa uzito? Ikizingatiwa kwamba hata tukitoka kwenye mfumo wa 844, Kiswahili bado hakikuwa kimepewa uzito. Pia bado CBC haijakipa Kiswahili uzito. Ni nani wa kulaumiwa pale? Anayelaumiwa ni mwanasiasa ambaye anatuongoza Kenya. Kwa sababu mfumo unapozinduliwa, mfumo mpya, huwa unakuja na masharti. Kwamba hiki kifunzwe na hiki kisifunzwe. Kwa hivyo wakati sera zinapo mfano, nyinyi kama wataalam, wakati mnapobuni zile sera, wakati mnapoziandaa hata kabla ya kuchapishwa,
muna, kuna masharti ambayo mmepewa kwamba huu mtaala ndio uwe hivi, lakini uzingatie hili na hili lisipewe kipaumbele. Ni kwa sababu ya mivutano ambayo ipo. Kumbuka mfumo mpya unapoanzishwa huwa unapata ufadhili wa nje. Na anayefadhili huwa ana malengo yake. Inatakiwa sisi tuweze kuweka katika mazingira yetu. Ndiyo, hili ni zuri, lakini katika mazingira yetu tunaweza tukajumuisha kitu gani? Na sasa tunapozungumza hivi sasa ni Kiswahili. Kiswahili kiweze kuingizwa katika huu mfumo. Ndiyo, kuna haya na kuna hili. Lakini je, Kiswahili chetu kiko wapi? Maana Kiswahili sasa hivi karibuni kimeingizwa katika Umoja wa Afrika, kinatumika sasa. Sasa iweje kwamba sisi hatuwezi kutumia? Na Kenya kwa sababu ni kielelezo cha mambo mengi duniani, kwa nini Kiswahili kisiwe mojawapo wa lengo kielelezo duniani? Wenzetu wa Tanzania wanapiga hatua kubwa sana. Na hatupendi na hatutaki kutumia mfano huo sana, ili hali tuna nafasi sawa. Tuna Kiswahili kizuri kama wao pia wana Kiswahili kizuri kama sisi. Kwa hivyo tuweze kupokezana hii hali ili kuona kwamba Kiswahili chetu kiweze kutumika vizuri. Kwa ambao waliweza kutengeneza mtaala. Wakati mwingine mwalimu amekumbana nayo katika darasa. Vile viwango ambavyo vimepewa vya gredi ya kwanza, gredi ya pili, gredi ya tatu, gredi ya nne. Sijui kwamba walimuhusisha nani, sio kama walimuhusisha mwalimu wa gredi ya kwanza ama mwalimu wa shule ya msingi ili aweze kukubalia kwamba kiwango hiki cha mtosha mwanafunzi. Kwa mfano, utapata kwamba katika gredi ya 4 mwanafunzi ametoka gredi ya 3 bado mchanga, anafundishwa dhana ya viwakilishi. Kwa hakika ni dhana ambayo ni nzito, hata wanafunzi wa darasa la 8 wanashindwa. Sasa unashangaa kwamba ni nani aliweza kuelekeza viwakilishi viweze kufundishwa katika gredi ya 4. Kwa hivyo pengine hawakutilia maanani waende kwenye mashinani pale waone kwamba huyu mwalimu wa gredi ya kwanza ama mwalimu wa gredi ya pili ama mwalimu wa shule ya msingi anaona ni lipi ambalo lapaswa akufundishwa katika shule ya msingi. Kwa hivyo wale wanafunzi ambao wanakikataa Kiswahili wakati mwingine na wahurumia, kwa sababu kwa maoni yangu baadhi ya viwango ni vya juu zaidi, kwa sababu ukikitaini kiwango fulani ama kitu fulani mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu mtoto hapati. Niwachekeshe ama niwaambie jambo hapa, mtihani ambao tulifanya mtihani uliopita wa katikati ya muhula, mwanafunzi ameletewa swali na wanafunzi walifeli swali lile la nomino ya makundi gredi ya 6. Ameambiwa kwamba tita ni kwa kuni, pengo ni kwa wezi. Alikuwa aseme yenge ni kwa wezi. Mwanafunzi kwamba alifundishwa dhana hiyo gredi ya 5. Inakuwaje kwamba wanafunzi wote 120 hawakupata swali hilo? Wengine walitupa majibu ya maajabu ajabu. Nilipata kwamba dash ni kwa wezi, walikuwa akisema kwamba yedhurai ni kwa wezi. Walikuwa akisema kwamba kamkunji ni kwa wezi. Sasa ni kwamba dhana hiyo kwa kweli ilifundishwa, mwanafunzi hakuelewa. Na mimi simlaumu mwanafunzi huyu. Ni yule ambaye aliweza kutunga mtaala, akawekea wanafunzi akaanza kula nyama kabla ya kunywa na kushulikia uji akapewa mifupa. Kando hata na kumlaumu yule ambaye alihusika kwenye kuunda huo mtaala. Labda Amina, mwalimu aliyewafunza alikuwa amefikia hicho kiwango cha kuweza kuwa na uwezo wa kuwafunza wale wanafunzi hata waelewe, kwa sababu itakuwaje wanafunzi zaidi ya 100 wamekosa? Tukiangalia hasa katika mada zilizopangwa katika mtaala, unapata kuwa kama alivyosema kuwa ile elimu iko juu ya kiwango ama umri wao. Sasa unapata kwa mfano na hao gredi ya 6. Na hao unazompatia yule mwanafunzi hata haizi kuunganisha yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ni nzito, yani kwake. Kuunganisha kwake ni vigumu. Kwa hivyo wanafaa turudi nyuma, tuangalie mitaala. Umri huu, akili za watoto jinsi zilivyo, kisha wapate kitu ambacho wataweza kuelewa kwa urahisi. Naam. Hapo sijui mhadhiri atasemaje. Ni nani wa kulaumu? Ni mwalimu, ni mwanafunzi, ama ni yule wa kuandaa mtaala? Mwanafunzi tumuondoe. Yeye ni mpokezi. Kabisa. Mwalimu ni yule anayeelekezwa. Mimi nilarudi kwenye mtaala wa elimu. Nafasi nzuri ya mtoto kujifunza lugha ni katika umri mdogo. Hebu twende pwani, ona vile ambavyo wanazungumza Kiswahili chao, kinapendeza.
kwa sababu wanakuwa wakiongea Kiswahili. Tangu pale sisi tunapoanza kusoma Kiswahili, tunapoanza kusoma Kiswahili katika umri mkubwa na upo katika eneo la lugha yako au jamii yako, kuna hatari kwamba utahamisha lafudhi ya lugha yako na kuipeleka kimaembe maembe kwenye lugha ya Kiswahili. Ndio maana unakuta matamshi yanatatiza. Mbona ya Kiingereza ni mazuri na anapozungumza Kiswahili anatatizika? Ni kwa sababu, kwa sababu gani? Ameanza kufundishwa akiwa amekomaa. Mahali ambapo ubongo unaweza kunata kushika hii lugha ni katika umri huu wa chekechea, ili mtoto aweze kuweza kufurahia. Niweze kusema hili. Kwa nini Tanzania ina Kiswahili ambacho ni bora sana? Ni kwa sababu kiongozi wake Mwalimu Nyerere mwaka wa 54 alitangaza Kiswahili kama lugha ya kitaifa, lugha ya taifa ambayo inawaunganisha watu wote, makabila yote. Na ndio maana unapozungumzia kuhusu ukabila, Mzee Nyerere alikuwa anasema unaongea kuhusu ukabila kwani unataka kutambika? Maana anaona lugha za kienyeji ni kama lugha za matambiko. Lugha ya Kiswahili itaunganisha lugha nyingi za Tanzania kwa sababu ni lugha, wana lugha takriban 150. Si kama si Kenya. Kenya tuna ngapi? 40 kitu, 45 sisi zetu ni chache. Na Kiswahili kweli kimeweza kuwaunganisha wote. Mwaka wa 62 Mzee Jomo Kenyatta naye alifanya juhudi akasema Kiswahili ni lugha ya taifa. Mwaka wa 2010 ndipo sasa tumesema Kiswahili ni lugha ya taifa na lugha rasmi. Na hata ukiangalia kwenye katiba, lugha ambayo inatangulia ni Kiswahili alafu Kiingereza. Lakini katika utekelezaji, ule utekelezwaji mambo yanakuwa ni kinyume nyume. Ndio maana nikasema ni kwamba Kiswahili kiko kwenye madaftari. Ndiyo. Lakini tukija hali halisi, katika hali halisi mambo ni tofauti. Ndiyo. Kwa hivyo sasa sisi kiongozi wetu aweze kutuambia kwamba tunatumia Kiswahili. Na tuweze kuona kwamba mambo mbalimbali, kwa mfano KICD, hao ambao wanahusika na mitaala waone kwamba